And we wanted to pass a commitment of the president that he has said, out of the 179 active camps that are within the country, that he is committed, and our ministry is going to work together with the Minister of Interior to ensure that these people are resettled as per his commitment. As you've heard, we've already sent 1,500 iron sheets to resettle these people, in particularly in Naivasha and Maimayu, in these two camps, but we are planning a long-term resettlement plan, and that is to build them their homes. So that commitment is there, and that's why we came around. And it's not just a commitment for this particular camp or the camps in Nakuru, but it's for the entire country. So really, one striking thing is the fact that the children in this place really are so traumatized in a state that they do not want to go back to school. And I want to give the government commitment that we are going to give psychological support, and of course we're going to accelerate from what I know the Red Cross have been doing very good job in terms of psychological support, but we are going to intensify, because really this is a need that we need to address as fast as we can, so that these children can resettle back to schools in good mind and in good momentum. So this is a pathway, so basically we'll do that. If there's any person who will not have a place to resettle, as per the president's commitment, we're going to buy land and resettle them there. But also, we'll encourage them, when it is dry, also they go and farm in their farms. Just the same way we are drawing people out of the basins, the water, the rivers, so that they can, their farms will remain there, they can farm. But of course, we don't want anybody settling there. Yeah. Maybe 956 schools that are affected, and of course we're working with the Minister of Education, specifically the CS for Education, who is actually having a plan in terms of resettlement and taking statistics on the number of toilets and facilities that are affected. But you had the president also give that charge to the members of parliament, so that they can use CDF, so that they can rehabilitate the toilets and a few classrooms, but where they find there's a need that is above what they can offer, then they will be in a position to talk to us, and we can see what to do. Thank you, Nagekoyo. The missing persons, as per the statistics I've got from the command center, is 52, and I may not give the spread per se, but this area we have with more numbers here than elsewhere. Of course, we have quite a number in other sessions. I know too in Makueni here is, I'm not sure whether it has gone beyond 30, but we're still missing quite a number. So this area is having the highest number in terms of the missing persons here across the country. Hiyo kitu kingine umesema vile wanahamishwa. Serikali imesema inawahamisha, wanatafutiwa nyumba 3 months. Najua, after miss tatu. Sasa hiyo ndio imekuwa swali, na hiyo sio yangu. Sasa ni sawa tu, ni vema anauliza, ni vema ukiona wanauliza, ni sawa tu, huyo mtu anauliza swali ambayo ni ya muhimu sana. Nimesikia, najua mimi sio serikali, mimi ni kama wewe. Mimi ni Mkenya mwenye alijitolea, nikasema nisaidie nyinyi na nisaidie serikali. Kwa hivyo after hiyo miezi tatu nimesikia vile Madam CS amesema, Bishop amesema ya kwamba serikali bado vile iliahidi ya kwamba watajegea watu na watawafuata, wamesema bado watafanya yale. Kwa hivyo yetu ni kuomba, najua sisi ni wahubiri, sisi mkituona hapa ni wahubiri, yetu ni kuomba ya kwamba kile kitu serikali iliwahidi watu hawa iendelee na kufanya. Hiyo ndio kitu iko. Kwa sababu tunaona watu wengi wako na maswali sana. Tukitoka mahala hapa tutaenda wapi? Miezi tatu watapewa mahali, watafanya namna gani? Na ndio hiyo maswali imekuwa sana. Us, join her to make sure these people are settled. Sio kuhamishwa tu. The promise of the government and the commitment that the president has given that they are settling these people permanently, even allowing them to farm in their farms back there, but to keep them far away from the water paths. That's something we agree. We support the president and the presidency. We support the government and the governor herself and the leadership of Nakuru County. Na pia uongozi wa kikanisa wa Nakuru County. We are happy for the bishops. We are happy for the delegates, mabishop wa Narok na mabishop wa Naivasha. We are happy for every clergy
every church and every individual ambao wamefanya hii. Kwa hivyo mimi nazidi kuambia watu wa kaunti ya Nakuru, tunafurahia what you are doing. And because we have Lucy Wangojiri here, we have PBB here, a facility of 5 acres. It is built for the people. We must put people forward. We must agree that we present, or we will represent the people who follow us, the people who vote us, wale wanatuchagua na wanaotufuata. Ni wakati wa sisi sote kama Wakenya tushikane pamoja. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Lazima tujali moja kwa mwingine. Kama vile unaona askofu amekuja hapa kwaona hitaji la vitabu na akanunua hiyo vitabu vyote, hiyo ni kuonyesha ishara ya kwamba sisi ni familia moja, sisi ni ndugu kama Wakenya. Tuendelee kujali moja kwa mwingine, tuendelee kuombeana, tuendelee kufarijiana na tuendelee kusaidiana. Ukiona mtu anahitaji kitu msaidie, ukiona mtu analia msikize, ukiona mtu ameumia jaribu kubadilisha maisha yao. Na pia ningependa kushukuru serikali kwa kuwajibika. Tumeona uwajibikaji wa hali ya juu katika kipindi hiki katika serikali, na naamini ya kwamba vile wameonyesha wataendelea mpaka jambo hili liishe. Asanteni sana.